As, mimi nataka sasa kukaribisha spearman, kijana Gen Z. Akuje aongee na wakuu wasimame hapa karibu tafadhali. Muda wetu ni mchache sana. Spearman haraka. Wacha waingie. Jenzia, niko njata siyezi karanga, oe ae, shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu ya kitawala, sitasimama maovu ya kitawala. Jenzi, ile kitu moja tunataka kuambia wanasiasa na wananchi watukufu ambao wamekuja kwenye mkutano huu, ya kwamba kama si Jenzi hawangekuwa wamekaa mahali umekaa saa hii. Hii mkutano, ile msukosuko unaona kwa serikali, ni kwa sababu Gen Z na vijana wameamka na wamesema hatutaki mambo ya mbeho. Vijana wamesema tawe. Vijana ni faceless, tribeless, leaderless. Ile mkutano ya leo inajiita Mulembe Meeting. Sisi kama Gen Z tunasema ya kwamba siasa ya ukabila tumeiona miaka mingi na haijatusaidia. Mudavadi amekuwa kwa miaka zaidi ya 30. Amesaidia nini Waluya huko? Ile swali nataka kuuliza wanasiasa ambao wamekuja hapa leo hii. Tumekuwa na Buhungu 1, Buhungu 2, na hii saini Buhungu 3 ama ni ngapi? Kwa hizo Buhungu na niliza wanaiche wanaenda kupatana kama Mulembe Nation. Hizo siasa political alignment za ukabila zimetufikisha wapi sasa? Sasa zimetufikisha wapi? Tunasema vijana tunaumia na tunataka ya kwamba wanasiasa waanze kuwajibika. Accountability. Yes. Vijana wetu, iko vijana, baadhi ya vijana ambao walikuwa wanaandamana, ndo maana kukakuwa na hii mkutano hapa. Iko vijana bado wako kwa jela. Yeah. Wako kwa polisi wameshikwa. Yeah. Bado wengine wako kwa vitanda. Yeah. Wanaendelea kuumia. Yeah. Na sisi tuko hapa, tunakaa, tunapanga siasa ya ukabila. Tumesema vijana muamke, na kwa sababu tuko wengi, tunataka ngoja, relax. Iko majeshi wanataka kuongea kitu. Iko jezi wa Transoi hapa. Jenzi power. Mimi ni Clinton kutoka Transoya. Nataka kusema hivi. Mulembe power. Mulembe power. Kwanza kabisa,
Gen Z, I want to declare Gen Z as opposition leader kuanzia leo. Kwa sababu wale viongozi wengine wali hijack maneno ambayo tulikuwa tunaandamania na wakaanza huko kugawana vyeo. Kwa hivyo kuanzia leo Gen Z ndio opposition leaders hapa hivi. Jambo la mwisho. Sisi kama vijana pia wa Mulembe Nation tunaenda kuungana, na next time I want to plea with our leaders. Mkuje mkutano, mtusikize pia, msikie tuko na maoni gani. Sawa? Mulembe power. Mulembe power. Asanteni sana. Iko MC anataka kumalizia kidogo. Jenzia. Before nionge, nataka kuuliza hawa leaders ati Mulembe Nation. Kwa hiyo kamati yenu, hatujaona Jenzia hata mmoja kwa hiyo kamati. Inafaa mtuambie, mmekuja kututumia kama kawaida ama tuko pamoja na nyinyi kwa hiyo kamati. Kitu ya pili, tuko na vijana wetu hapa, walishikwa bure. Inafaa mtuambie, kwani siku hizi demons ni makosa? Vijana wakililia haki yao ni makosa? Vijana wako hapa sel, tuko hapa na viongozi, kuna Cleophas Malala, kuna Natembea hapo, kuna sikia, kuna ma MCS wamekaa hapo, tunaona nani Toto Shimanyula amekaa hapo. Kabla mtoke hapa, tutembee na nyinyi mpaka pale vijana wenzetu watolewe police station. Kitu ya tatu, tuko na vijana wetu wako hospitali hapa general, walipigwa marisasi bure, wengine tumezika. Mtoke hapa, kina Cleo, kina Natembea, muende mlipe bills huko, vijana watoke hospitali. Kitu ya ingine, tunataka kujua, hii Mulembe Nation, mko na future ama mmekuja tena kutuuza to the highest bidder? Hey, kama mmekuja kutuuza to the highest bidder, tena mtuambie. Vijana, tumechoka kukua mbego mbego. Vijana, tumechoka kupewa handouts. Kwani, sisi tutaendesha magari lini? Lazima tukue hapo. Kitu ya tatu, ya mwisho. Vijana, tunataka economic empowerment. Musione ati vijana tunakimbia huko kwa kiwanja. Tunataka accountability. Tumeona vijana tumefungia Ruto, hajaenda nje, hajapanda ndege. Hii kamati kukaa hapa leo, kama sio Gen Z amungekuwa hapa leo. Kwa hivyo tunataka kujua ukweli, na ukweli ni leo. Kama si leo, tutaanguka na nyinyi. Gen Z. Haya, mumeuliza maswali mingi na mumeambia wanasiasa, sasa Cleo anataka kujibu hiyo maswali yenu. Sahi. Atuambie kama tunaenda kutoa vijana wetu sahi. Haya bas, nataka tusikizane. Tukue na utaratibu. Unajua Gen Z's ni watu ambao, nataka tumsikia wewe nani. Gen Z's ni watu ambao wanatumia akili. Hawa sio majangili. Gen Z sio watu ambao atijua they are idolers. Wengine wao ni madaktari, wengine wao ni walimu, wengine wao ni engineers. So leo tuliwaita kwa hii mkutano so that yale malalamiko ambayo mko nayo muyaseme vile mmeyasema. Sababu haya malalamiko hatuwezi tatua kwa kuwapiga risasi.
haya malalamiko hatuwezi yatatua kwa kuwafunga. Haya malalamiko hatuwezi watatua kwa kufanya kwamba hamwezi ishi hata kwa manyumba zenyu. So as the Secretary General of the ruling party, because I sit with the president. I sit with the president. So mimi sitaki kupiga story mingi. Mimi nataka kufanya yafuatayo. Ya kwanza, ni tuhakikishe wale Gen Z ambao waliandamana, wakashikwa hapa Kakamega. I speak for Kakamega. Sababu nyinyi ndio mmeongea. Mimi naenda kuhakikisha kwamba wamewachiliwa wafanye haki yao. Jambo la pili. Your demands on the bill ambayo wako na hospital bills hapa katika hospitali yetu ya General Hospital. Mimi nataka nikitoka hapa twende kule tuangalie bill yao ni pesa ngapi. Na nyinyi Gen Z, wacha niwaulize nyinyi Gen Z, kwani mnadhani mimi sitoshi? Kwa sababu wameugua, si ndio? Tuwasaidie, tuwalipie hiyo bill so that washikanishwe tena na familia zao. Vile vile mimi naomba Gen Z. Mimi nawaomba tafadhali. Mimi ni kama nyinyi. Mimi sitaki muendelee kukufa. Sitaki muendelee kupoteza ajira zenyu na vitu zenyu. Mimi nataka hizi points ambazo mko nazo on issues of accountability at the county level, at the ward level, and also at the national level, we get a structured way in which leaders can be accountable to the common mwananchi. So mimi nataka tukae na nyinyi chini, tuelewane, muniambie jinsi vile mungependa tuhusiane na nyinyi so that malalamishi yenu ifikie serikali bila mtu yote kukufa, bila mtu yote kupoteza maisha yake. Because huyu mrembo ni msupu sana. Sasa huyu tumpoteze kwa sababu ya risasi. Surely. So mimi naomba hapa Kakamega tafadhali Gen Z. Mumekubali tukae chini tuongee. I want to take responsibility that mimi nikae na nyinyi ile ambayo mnayo tufikishe paka kule juu, hata nyinyi wenyewe muende muongee direct. Sitaki munitume. Ati mimi nikuwe broker wenyu. Nataka nyinyi muende muongee na rais direct. Yeye akuje, si ndio? Sasa mumenipatia mamlaka niunde mkutano hiyo. Ama mnataka rais akuje hapa? Akuje hapa, si ndio? So mimi nitahakikisha kwamba rais anakuja Western Region, I think in 1 or 2 weeks, anakuja aende Nyanza, akuje Western. Nita organize mkutano nyinyi na rais. Si ndio? So that mukikaa, mukae musemezane, mumuambie one on one. I want to make that undertaking. As the Secretary General, rais akiwa hapa kwa ikulu, hapa. Hii maneno, mutaenda kuongelea kule. Jameni, siyo tumemaliza jameni. So tukitoka hapa, tuende kwa hosi. Sindio? Aya, bwekse, mukienda kukawa. Asante. Go there. Asante sana. Thank you. Sasa tunataka tuendelee na mkutano. Unajua hii mkutano, haja niwaambie haingeendelea kama tungeita watu. Ni muhimu waongee. Thank you, Spearman. Thank you. Well spoken. Asante sana. Sawa, nakuita kidogo tu. Sasa tumesikia vijana. Tunataka sasa tuite wazee.